Huyu naye siwezi muacha. Hey. Huyu siwezi muacha. Huyu ni roho. Simwachi nafasi. Hata tunaenda kwa mganga leo. Wake wawili. Na wanawake wawili kulingana na ekonomia sasa hii ndugu yangu siwezi. So guys, bila ambavyo niliwaambia hapo awali ni kwamba nataka kuleta huyu mwanamke mwingine tusikie side yake ya story inaendaje. Sasa unaitwaje? Naitwa Velma. Velma, by the way uliniambia pale, sio? Na huyo ni nani kwako huyo? Huyu ni mpenzi wangu. Huyu ni mpenzi wako? Ulianza ku date lini? Venye huyu best yangu, sijui what happened, ndo best yangu wakaachana. Ndo ilikuwa hapo Jamhuri, huyu akienda holiday Jamhuri day, huyu akaenda nyumbani. So sikujua, sijui nilifanyika katikati yao. Sasa huyu alikuja akaniambia ameachana na ule rafiki yangu kabisa na amenipenda mimi. Na nikuulize, ulikuwa unajua vizuri kabisa ni bwana ya mtu, si ndio? Na amezaa na mtu. Ulienda aje mpaka ukaingia box ukaamua kunyakua mwanaume wa mtu? Mimi alikuja kuni approach but then I'm cute. Sasa nikaona yenyewe. Jamaa pendo ni mcute. Ukamua utaachilia mali safi yende. Hata sasa siwezi muacha. Lakini kwa nyumba ulisikia akisema kwamba wewe si mpenzi wake. Wewe ni neighbor tu. Sasa ndo nataka niambie vizuri. Mbona alikuwa anasema mimi ni neighbor tu, mimi ni rafiki yake. Na jinaongeanga dina mama yake na mama yake alishanikubalia. Kwanza kabisa naomba msamaha kwa kusema hilo. Kwa sababu gani? Tunajua mtu akiwa katika zile harakati za hasira lazima atamke mambo ambayo hayana msingi. So katika hiyo harakati za kutamka nilijipata nimetamka mambo ambayo hayaridhishi. So naomba msamaha kwa hilo. So nikuulize swali moja uzushi. Kwa nini uliamua kuchukua boy wa rafiki yako? So maybe yeah kujua kulinda mwanaume. Ndio kwa maana mwanaume akaamua kumwacha. Na sisi kama mwenyewe pia huyu akupendi. Kama anapenda mwanamke wake wa kwanza, maana alisema wewe ni neighbor tu. Sasa ndo nataka niambie, juu mimi aliniambia ananipenda. Sasa nimeshangaa amefika je, huyu rafiki yangu amerudi tena ati anasema yule ni bibi yake na ananiambia aliachana. So bro, mliachana ama ni njia moja ya kuweni mpenzi? Kwanza kabisa niliamua kuacha bibi yangu. Na endapo tutarudiana lazima nitamwarifu. Lakini kwa sasa hii nimeamua kuachana na yeye kwa sababu kulingana na mahitaji aliyokuwa akinifanyia naona huyu amemshinda. So mimi kulingana jinsi nilivyosema mambo ya nguo kuwajibika na nyumba kama mwanamke hajakuwa akinifanyia. So huyu kulingana na mimi venye nimemwangalia amekuwa akinipea mahitaji mengine ya hali ya juu. Nazisema hivyo. Bro, kuna kitu nataka kuuliza. Sababu umesema uachane na huyu, si ndio? Mimi konzani yangu iko tu kwa huyu mwanyako na mtoto. Atalala wapi leo? Ndio tukitoka hapa tukae tukijua venye sisi tunaweza kumsaidia. Aidha kama ni kumchukulia nyumba, aidha tutoe pesa tumchukulie nyumba. Sababu kitu moja najua, amwezi kaa nyumba moja. Ni kweli. Kulingana na swali lenye umeuliza, ni kweli leo sioni akilala kwa nyumba yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulingana na actions zenye amechukua zimekuwa pia zikinthreaten mimi. So kulingana na ule moyo wa mtoto, kwa sababu kuna mtoto wangu, so itabidi nimpee fair. Nikimpea fair nitamwambia aende ushago, aidha atachagua mwenyewe aende kwa mamake ama kwa mamangu. Kwa sababu gani nimeamua hivyo? Kwa sababu nikiendelea kukaa na yeye pale mwisho atakuja kukorofishana na huyo. Kwa sababu ulikuwa umeniuliza ishu ya kuoa wanawake wawili, na wanawake wawili kulingana na ekonomia sasa hii ndugu yangu
siwezi. Swali lingine tu hapo tu. Sasa hii wametoka, tuseme alitoka Moni ama tuseme 4 ama 5 nyumbani. Hiyo kutravel yote lazima mtoto amechoka. Pia lazima amechoka. Sasa hii unasema unataka kumpea fare arudi nyumbani. Okay. Kulingana na swali lako itabidi atafute mahali kwa marafiki wake alale, ama kama baba mtoto itabidi nichukue uamuzi wa kumpeleka restaurant aende alale, kesho asubuhi araukie safari. Hapo kwa kumtafutia place anaweza tulia kwa sawa, but make sure umemtafutia, sababu mtoto lazima amechoka na mama lazima amechoka. Hiyo safari ya kutoka all the way kutoka Taveta mpaka hapa si safari kidogo. Ni kweli. So in my side naweza kuwa nitakuwa at least nitafurahia kama utamchukulia pahali aende apumzike na pahali ya kula. Kweli. Hapo in my side nitakuwa sawa. Sababu mtu mwenye unapaswa kuangalia hapa ni mtoto. Kweli. Lazima niangalie mtoto wangu. Kwa sababu mtoto wangu ndo maisha yangu ya kesho. So kulingana na uamuzi yenye nimechukua, nitachukua nyumba kwa sababu ya mtoto wangu. Issue ya huyu? Issue ya huyu, kulingana na mimi, nampenda. Nampenda Vale, nampenda sana. Unanipenda na ulisema unipendi. Ulisema mimi jirani yako. Nakupenda. Sasa hivi umekumbuka nilikuwa nakufanyia. Wakati alikuwa pale, ulikuwa unasema ate unampenda yeye ndo mke wako. Mimi ni rafiki yako tu. Sasa niambie saa hii, mimi ni rafiki yako kiaje? Lazima ningekutetea usipigwe. Lazima ningekutetea usipigwe. Yani, kwa sababu ningejaribu kutamka either angeenda kujiua. Kama sikujiua, angekuumiza. Sasa huyu mke wako na wewe, ni mama mrudiane. Hata mimi sasa sikutaki. Babe, lakini ulio utanitafuta. Please. Sikutaki. Sinite babe, mimi si babe wako. Naomba nisikie. Mimi si babe wako. Sikutaki. Naomba nisikie. Kama unasemaje? Ukosea. Naomba tu nisikie. Mimi kama mwanadamu pia naweza kosea. So, hata wewe unaweza kosea. Na nikikupata kwa njia kosefu, nitafanya aje? Naomba tu nisikie. Tugange ajali. Bro, uko sure huyu akikosea kitu kidogo utatafuta na mwanamke mwingine? Kulingana na mimi bro, naona sitatafuta mwanamke mwingine. Utafanya nini? Nimeamua huyu ni wangu wa maisha. Sasa kama unaacha mwenye amekuzalia na huyu bado hajakuzalia, na kwanza umemkana tukiwa hapo tu kwa nyumba. Bro, kwanza kabisa ingebidi nimkane kwa sababu gani? Kwa sababu utamkana aje na unampenda bro? Okay. Kuna njia zingine lazima utumie mkato. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama mwanadamu kila kitu ukiwa open uko katika shida. Namaanisha wakati wote ukiwa mkweli, njia zako zitakuwa maadui watakuwa na kuinda. So lazima utumie mkato ili njia zingine ziwe successful. Mimi kulingana venye nakuona bro. Umesema unaitwa Velma? Yeah. Utakuja tu kujipata kwa chini. Sikuombei mabaya, but kulingana venye naona huyu mwenye unasema ni boyfriend wako, utakuja kujipata kwa chini. Bro, kama uwezi unaona hata kama huyu madamu alikukosea aje, na huyu anajua madamu. Huyu time atakuja tuseme for example akibeba ball hivi tu kidogo. Ukojua ile mapenzi mko nayo saa hii itakuwa. Kwanza kabisa Vale na muamini. Na sikuamini tu, na muamini kiundani na hata kinje. Ni mtu pia tumekuwa tukishare siri nyingi na amekuwa akizificha. So siwezi sema kuna siku tutakuja kutengana na Vale. Umefurahia venye huyu amekuja akawapata kwa hiyo situation? Sijafurahia. Okay, so nikuulize maamuzi yako kufikia sasa hivi, nimesikia ukisema labda mnaachana. Ni ukweli ama ni kupima mpenziwe? Huyu naye siwezi muacha. Huyu siwezi muacha. Huyu ni roho. Huyo, huyu. Hata unakienda, hata aende juu arudi chini.
simwachi nafasi. Eh, ende tunaenda kwa mganga leo. Eh, ende namtimua ya namtimua. Wow. Guys, hapo inakuwa ni tricky kidogo najua. Watu wanasema wanaachana, wachani, wanaupendana, zaidi ya kupendana. Sijui mimi nitasema lipi. Itabidi tumetafuta mpenzi mwingine wa huyo jamaa. Tusikie mambo yatakuwaaje. Director, kuna kitu cha kusema? Nimechora na nimeona mkono. Bro, hapa ni mapenzi tu. Mbona jamii sielewi? Maru mekasirika, maru na mpenda, like okay, unajua kupendana ni yenu. Mapenzi ya ieleweki. Si hatuwezi ingilia mapenzi yenu. Lakini brother ni kwa mikitu moja na jamini, mi nimekuwa nikiangalia kila kitu, nimekuwa nikiwaona. Na kupendana, mwenana tuwezi kataa mwesipendana. But, sema kweli umu na mke na kupenda mu ude mwiyako na kupenda zaidi. Okay. So we mwenye jovi utafanya kwa familia yako, lakini yo kitu unasema tiji restaurant, tiji kumpeleka wapi. Pia ni kitu mine, niza kwa, okay, niza kwa mpia ni kitu unajidanganya, uwe ni mtu mmezana, eh. Uwe ni dem, mekua mkikana, eh. Kupendana tuwezi katao msipendana mbuto. Mimi tu kama ku, mimi sina kitu yenye niza kuambia, hii ni familia yako, uwe jovi utasolufu familia yako. Sisi unajaini alitutafuta kaambia PL, akuje na ukweli umejulikana. Kuna dem mwingine, juu kama angefanya hivyo bado unajata, maybe wa Kenya ama watu wengine wa familia yako, unajua saa hii najua ukweli shajulikana. Hata kama ulikuwa unaficha kwa familia, ukweli itajulikana. Hata kama wataona, kuna watu watawapelekea report waambie. Hata hii story unasema sijui hujaoa bibi wawili bro, wewe juu kuna wanawake wawili. Na si ati nakupea mwanamke mwingine, mimi nakwambia tu ukweli. Juu already ushazaa na huyo, na ukizaa na mwanamke, hata kama unakataa, mimi sijui naweza sema hadi. Eh? Unajua Unajua hata ingekuwa best. Ingekuwa best huyu jamaa hata angetupea simu yake. Mm. Maybe bado kuna kama mtu mwingine hapo nje baidhi, lakini PL, ingekuwa best huyu jamaa hata angetupea simu yake. Bro, simu yake kwa simu ya nini bebu wako iko wapi? Simu yangu ilianguka. Na kuanguka ikapasuka kio na ikawa. Kama mmoja notice bro, jamaa ako na excuses zingine hapo zimeenda shule. Mimi sitadanganya. Yeah. Ako na excuses zingine zimeenda shule. But kama mnapenda well and good. Hiyo kupenda neno bro, mimi sina kitu ya kuongea hapa. Mimi acha tu niseme kitu moja ni jamaa kama anapenda ama wanawake anampenda. Unaona vile unampenda hivyo? Na si tena kuharibia. Unaona vile unampenda hivyo? Pia kuna mtu mwingine anampenda tu vile unampenda, lakini hiyo si kazi yangu hiyo. Hiyo ni kazi ya Brighton. Kuulize kitu. Kujua ukweli. Unaweza penda huyu mwanamke mwingine hapa nimeshinda. Sababu already ame travel kutoka all the way kutoka nyumbani amefika hapa na saa hii hawezi manage kurudi. Unaweza ataka kumaliza hii mambo. Sikia kichwa yangu inaniuma bwana, niko na homa alafu. Malize. Unaweza ataka afanywe nini? Ama asaidiwe aje? Juu amekuja na mtoto. Na nyoka kutoka Taita mpaka hapa ni mbali sana. Hata kama amekuja na fujo. Mimi hapa story na fujo. Nataka wewe jiweke kwa hiyo kiatu. Wewe ndio umekuja ukampata akiwa na mwanamke mwingine. Si lazima utakuwa na hiyo nini? Sasa kwa mfano, ingekuwa maybe huyu amekuja na kazi yake kwa nyumba. Na yeye amekuja na hizo mafikira zake kwa kini. Yeye ingekuwa ni aibu gani amelete huko kwa familia yao? Unajua kitu ya kwanza, yeye alikuwa 100% alikuwa anajua chenye amekuja kupata, sababu alikuwa ashapewa information yote. So mimi ningependa ujiweke kwa hiyo kiatu yake. Umekuja ukapata huyu akiwa na mwanamke mwingine, wamekuwa wakiishi, wamekuwa bla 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 kitu kama hiyo. Nataka kitu yenye nataka hapa, nataka tuone venye tutasaidia huyu mwanamke mwingine. Of which najua kukaa mwezi kaa pamoja. Hiyo najua, naelewa. For now mwezi kaa pamoja. So unaweza tamani asaidiwe aje, at least mtoto apumzike na yeye apumzike, atulie kidogo. Sasa vile ile amesema mshughulikie vile atapata nyumba akapumzike na mtoto. Ingine yenda anajua na huyo mke wake. Mi bora ni arudi kwa nyumba. Bora asilale nje, arudi kwa nyumba. Mimi kwa siku ya leo I think nitafika hapo. Kesi huko hata sijui itamaliziwa aje. Sababu mi kitu yenye mtu mwenye nilikuwa idha na nini na yeye. Mtu mwenye nilikuwa na sympathy na yeye sana sana ni huyu madam na mtoto.
Sababu ukiangalia ku travel wame travel all the way kutoka huko place yenye wametoka mpaka hapa najua. Ni kama tu ni almost kaa kutoka Mombasa kukuja huku sababu ni si karibu. Mimi nilikuwa tu na online that tumtafutie tu pahali atulie at least. Lakini huyo jamaa venye anasema story atapewe fare atoke hapa aende nyumbani tena. Sidhani kaa ita make. But wacha tuope tuombe. I think itakuwa tu best. Acha tu nifike hapo kwa siku ya leo.